Hii katiba kuangalia, na hakuna serikali ya kugawanya. Ukiamua raia wa Kenya wakufanye wewe utakuwa kiongozi wa upinzani, utakuwa kiongozi wa upinzani, utapewa ofisi, utapewa pesa, utaangalia serikali vile inatenda kazi. Na wewe ukipewa serikali, unapewa bajeti, unaendesha nchi na unaendesha kulingana na katiba, ndio? Basi, lakini watu wa Nandi, watu wa Bonde la Ufa, nyinyi ndio mnafanya wenye harusi. Nyinyi ndio wenye harusi 2022. Sababu kijana wenu ndio anataka kubia harusi. Lazima muwe na utulivu. Lazima usikize watu. Lazima muwe mnyonge. Ili sisi wengine wetu tuwafanyie campaign na hizi zingine.